Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, kikao chetu cha pili cha baraza kimekamilika vizuri leo tarehe 9/5/2024. Kama ambavyo tumeona mjadala ulikuwa ni mkali, lakini kwa sababu tu ya mambo mazuri ambayo serikali imefanya, na ndio maana majibu yamepatikana vizuri. Na labda mmegusia sana swala la mipaka na ushirikishwaji kwenye shughuli za miradi ya maendeleo. Hili mnalionaje kama madiwani? Tumegusia mipaka kwa sababu kuna mipaka ya aina nyingi. Mipaka ambayo imetupa sisi mashaka kwa sababu mkurugenzi ameelekeza kwamba kata ndio zihusiane na masuala ya mipaka. Ukiangalia swala la mipaka la wilaya kwa wilaya ama halmashauri kwa halmashauri, ni gumu kwa diwani au kwa mtendaji kulitatua, kwa sababu mengine yanataka mambo ya kitaalamu, na kama mkurugenzi tu yuko juu ya mtendaji, unafikiri mtendaji anajua nini kuhusiana na hilo? Kwa hiyo tumeona hilo jambo lirudi kwa halmashauri zenyewe, kwa sababu mtu ambaye yuko katikati pale kati ya halmashauri na halmashauri nyingine, maana yake ni mkuu wa wilaya. Na ndio maana tukasema hili jambo la mipaka, lakini mipaka ya nje, lakini mipaka ile ya ndani, kwa maana ya ndani ya kata, basi mtendaji pamoja na viongozi wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, kwa maana ya diwani, wanaweza wakatatua ile migogoro ya kawaida ili kuisaidia halmashauri.